Αμέ, για κουμπάκι. Σάξα κάμα με ποτέ. Decision is between Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Odinga. That is where the decision is. Na kama imewachwa hapo katikati ni game shot. Nasikia, wewe anaitwa mheshimiwa Savula. Savula anatoka Lugari. Ni kijana huwa ananisaidia mwaka hii tuko na kuhumu tu huko Western. Kama ukisikia mduya yote bado anapigia mpira kando. Kwa ajili nimeshapanga mipango ya mkutano ya Buhungu tu nimemaliza. Mnasikia? Buhungu tu mimi kujapata nini? Basi hiyo mkutano ya Buhungu tu itakuwako na tutatoa wale viongozi ambao wanaenda kuwakilisha Western katika serikali mpya inayokuja. Na ukisikia mtu yeyote katika Buhungu hakukua. Ama ukisikia mtu yeyote ambaye anasema yeye hapana unga hadishe. Tamwambia aenda jiunge na William Samoei Ruto. Na tumuangalie sawa sawa. Na tukae chini sawa sawa.